niaje wadau wa Daudes, Gen Z, Mothers. Leo nimewaletea vitu deadly. Vitu deadly de? Deadly za mtoto za kuoga ama za kungasha. Sawa. Kama hii inaitwanga bath net. Hii ni bath net, inaenda na 750 only. 750. Usi save 750 ati utabai yaudi iwezi hata isi lita moja ya petroli. Uyo nunulie mtoto wako hii aoge fiti. Naona vile inakaa, unaiweka hivi kwa bisheni hivi. Alafu sasa mtoto kichwa yake itakaa hapa. Ukimuosha maji na drip direct yote inaenda huku chini kwa basin. That is not enough. Niko na ingine hapa. But hilo, hii ni deadly. Hii sasa ni comfortable. Hii ni ya VIP. VIP children. Unairoll hivo, alafu naiclip tu kama pegs. Unaiclip tu hivo kama pegs. So, hii side zote tu yani. Una make sure iko tight. Unaona? Unaiclip hivo. Alafu unaseti mtoto. Unaseti kibunja junior hapo. Unaseti mtoto hapo ka junior. Unaona? Kana ka hapo. Hii inakupatia na 1500 ni mafuta lita mbili na hautakuwa na Audi. Kuja hapa Stelis Baby Shop, jinyakulie hii. Mtoto aoge fiti, mtoto asinuke uzito, ha? Mtoto anukie fresh, smart. That is not enough. Bado niko na goodies, Gen Z Mothers. Niko na hii. Hii sasa, hii ni deadly. Hii unaiweka hivo. Unaona? Kamtoto kanakaa hivi. Hapa ni tumigu. Afu unamuosha. Maji na teremka tu yote hapo kwa basin. Inda kufanya na 1500. 1500 peke yake unapata hii. Hapa ndani ya Stelis Baby Shop. It is only at stelisbabyshop.com reduced price kwa everything. Everything on the market. Sisi ndo tukona vitu best. Sisi ndo the best. The best baby shop in town. You are all welcomed. Tuko RNG Plaza, Ronald Ngala Street. Second floor. From shop S37 to S40. Second floor. Tutembele, you won't regret it.